Thank you, Ben, for that. Now, as the government's promise to introduce free laptops to class one pupils remains a mirage, at least 300 pupils learning in the villages of Kilifi County have already gone digital. John Juma now joins us from Mombasa. John, if you can hear me, how is this possible? Betty, thank you. Pupils are learning using tablets, an initiative that has put them ahead of many pupils in the country. Through an exchange program, they are able to access what their colleagues in other parts of the world are doing. I visited some of those schools and found out some interesting stuff going on. Take a look. A drive into Mkomani village in Kilifi County, a little known small village yet full of hope. Some of its primary schools have been privileged to have customized tablets for learning. The pupils first log into the net using their names and name of the school to access millions of books from all over the world stored in a cloud form. The students that we are handling have never seen any technology, including even a phone. Nikiona mwanzangu ameshika pia mimi nataka nishike. Ndio kawa naambiwa ni mshamba. Mshamba. Nikasema basi kama ni mshamba niache na mshamba wangu lakini najua pia ipo siku na mimi nitakuja barikiwa nishike. Ramadan Hamis Ndiga, a resident of Kilifi County, is the brain behind this initiative. After attending a Young African Leaders Initiative Forum in Washington, D.C. last year, courtesy of the American president, he made a proposal to be given tablets to introduce digital learning in primary schools, and now he takes the class 5 pupils through today's English lesson. They will not need to go for computer trainings again. They will have the computer knowledge in themselves, and it will be building the right side of the brain of a kid, so that the left side of the brain and the right side of the brain are at par as far as technological advancement and academic is concerned. 15 schools in the remote parts of Kilifi have been selected, where each school is given 20 tablets to be used by selected 20 pupils for a pilot period of 9 months. Unatusaidia upande wa masomo. Tulikuwa tunashida kusoma, lakini sasa tunachangamka. I was not catching English, but now I have seen that in English I am good. The students didn't know how to read actually at all. At standard 5, they were still finding difficulties of reading English. So I told them, fine, you're going to start by English storybooks, African storybooks. And at first it was very difficult for them even to pronounce some of the letters. But now they are very fluent, they know a tense, they know how to construct sentences, they speak in English in school. Head teachers of the schools which are involved in these studies applaud the initiative as a way of introducing technology into the villages. Watoto wale wakifika darasa la nane, watakuwa wanaweza hata kufanya utafiti kuangalia zaidi masomo kutoka kwa internet. Wanakuja shule kila siku. Jambo la pili, wanahamu kabisa ya kusoma na kukariri masomo yao. Tatu, walimu pia wakiona vile pakatalishi wanapata kuhimizika katika kazi zao za kufundisha kila siku. For parents, some of whom do not even own simple phones due to poverty, they consider the tablet a blessing. Watasomea mpaka warushe rocket. Manake sisi hatujapata rocket huku kwetu, hatujapata mtaalamu ambaye aweza kuunda kitu kikaambiwa hichi nje mahali fulani. Hivi sasa hawa wakisoma bila shaka wataunda vyote hivyo ninavyozungumza. Wameanza kujua mambo mengi hata kushinda sisi, kwa sababu wengine sisi hata tablet hatujijua kuoperate, lakini wao wameshajua na kuna mengi ambapo kwamba wao wanafahamu. Through interconnections, the teacher is able to monitor what every pupil is doing at any given moment. The pupils are able to do assignments or examinations online. They also get report online, as well as share programs with other pupils from other schools through an exchange learning program. Wakati mwanafunzi amechukua kitabu kwenye cloud na ameanza kuisoma, hiyo information inapitia kwa Raspberry Pi na inaenda kwa laptop. Kwa hivyo mwalimu anaona kwamba kitabu fulani kimechukuliwa na mtu fulani na anakisoma. Kitabu kimoja kinaweza chukuliwa na wanafunzi wote dunia mzima. Hata mashambani tunatumia tablets. Na je wewe? Hata sisi tumekuwa digital. Vitabu haviko ndani ya hii tablet. Vitabu viko katika sehemu inaitwa cloud. Na hiyo cloud inajiita Bell. Tuko na Kenya Bell.
Kenya Bell iko na vitabu milioni na milioni ya vitabu. Lakini sasa kutoka Kenya Bell tunatengeneza Kilifi Bell. Kwa nini Kilifi Bell? Kilifi Bell kwa sababu vile vilioko Kilifi viko tofauti na vile vilioko Mandera ama vile vilioko Embu. Kwa hivyo lazima kila community kama sisi Kilifi County tunachukua zile materials ambazo tunajua zitatusaidia sisi kama wanafunzi wa Kilifi kuweza kuimprove kwa masomo, maana tatizo zetu tunazijua. However, the scarcity of tablets poses a real challenge. Pupils who've not been incorporated in the studies feel sidelined, and so do their parents who blame the school management for what they call unfairness. Mimi ningeomba ziweze kuongezwa kwa sababu wanaofaidika ni wachache. Kuna wanafunzi wengi sana ambao wana hamu ya vitu kama hivi. Wanaonewa wivu na wenzi wao. Wenzao wanaona ni kwa nini nimetumia njia gani kuwapata wale wachache. Wanaona kama kumekuwa na upendeleo. Na ni matumaini yangu kwamba baadaye zitaletwa tablets za kutosha na watoto wote kwa shule wataweza kufaidika. Kilifi County has really been doing so badly in exams, and that is known statistically and everywhere in the country. If this program will be well implemented in the county and even in the country at large, the academic performance will improve. The technical know-how of the students on technology will increase, and also will be also updating our kids or our children to the new technological trend. Although the program is still on a pilot basis, the results are already being felt, the learning standards are improving, and the village kids are already going digital. John Juma, KTN, Mkumani Primary School, Kilifi County.